wetu wanapenda Vihiga. Kila 2 weeks wanakuja kuwatembelea. Mnasema nini? Wazidi kuja, si ndio? Our deputy president straight away. Yeah. Haya, program yetu ni fupi sana. Nataka saa hii kama kuna webunge wenzangu ambao wako hapa wakuje wasimame wasalimie mkutano. Tuko haraka. My colleagues, wabunge. www.djworship.com. Vihiga hoye! Wamama mpo! Vijana fire! Mukona furaha! Mbenu muyazi! Koni kunde William Samoei Ruto ajue Vihiga tupangwingwi! Bwana Deputy President, Vihiga wapangwingwi! Hapa wacha nikwambie, kuna Women Brigade na Ruto bebeni mikono! Women Brigade, hawa wakina mama wanaongozwa na Velma na Jen katika kaunti hii. Na hawa mama bwana DP wamesema ya kwamba ile pesa umeweka 50 billion yao 25 wanangoja wafanyie biashara. Hawa mama na vijana ndio wanasema bottom. Na hawa mama wamehakikisha na vijana na wazee wa Vihiga County wanasema tarehe 9 wanakupigia kura mundu humu. Raundi hii madharao watawacha. Madharao watafanya nini? Watajua Mluhya amerevuka. Bwana William Samoei Ruto, hao watu watakupigia kura kama radi. Mutapiga kura kama earthquake. Mutafanya kama earthquake. Wacha nione mkono ya earthquake. Bwana President, wacha nikwambie, hao mama wamesema mimi nitakuwa mstari wa mbele kuongoza hao Western Region wakipiga kura kwa kikapu chako. Azimia imezimia, si namna hivyo? Azimia imefanya nini? Nikisema jina ya mtu mseme riswa. Atwali. Raila. Oparanya. Otichiro. Akaranga. Nyinyi ni wazuri, Mungu awabariki. Wacha nione wale wanasema ni Ruto na ma-DVD. Ruto na ma-DVD. Ataka na tano tena. Asanteni sana. Asante mama kaunti, asante. Umwana winyu mbunge wa Hamisi Charles Kimose. Mrembe kandi. Andimi hoye. Ruto hoye. Mudavadi hoye. Wetangula hoye. Mimi nataka kushukuru nyinyi kwa kuja siku ya leo kushirikiana na sisi. Mtoto wetu ametuambia tunyoroke tufuate laini. Sawa. Raila Pungulu. Semeni Pungulu. Pungulu. Bas. Nagoi. Mudavadi. Na mimi. Asante Kimose, sasa ni mwami Atingo Luanda. Wanaviga oye! Wapi nduru ya hasola? Wapi nduru ya Mudavadi? Wapi nduru ya Weta? Wanaviga oye! Mimi naitwa Toma Atingo, mimi ni hasola mkubwa kule Luanda. Na mimi nimesimama ubunge wa Luanda Constituency. Tutembee pamoja na hawa ndugu zetu tuunde serikali. Mnasema namna gani? Tutaunda serikali pamoja. Raundi hii watu wa Vihiga atuwache Ruto, si ndio? Raundi hii
watu wa Vihiga atuaje Mudavadi. Raundi hii watu wa Vihiga atuaje Weta. Wangapi wape nduru ya hasola? Nimeenda kutoa sabati ya daktari. Haya vijana wewe! Vijana fire! Weka saluti ya William Samoei Ruto! Jina ni Dr. Yodi Lusiki. Karibu hasla mkubwa. Mimi ninaomba munisaidie ubunge wa Sabacha. Vijana wewe! Vijana wewe! Asante, tutashirikiana tuunde serikali. Mbarikiwe nyote. Jina tu bwana Lulu Hamisi. Haya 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 Hamisi Vihiga mjambo. Kidundu mirembe. Salamu za hasla hewani, hasla hasla hasla. Mimi naitwa David Alulu. Nasimama kiti cha ubunge na ubunge la Hamisi kwa tiketi ya UDA. Tunasimama na hasla hadi mwisho wa safari. Waliosema Waluya ni watchmen, tumekataa, hatutakuwa watchmen. Tutakuwa ndani ya serikali, tutakuwa ndani ya ikulu. Vijana wa mama, salamu za hasla tena. Thank you. Asante, asante sana. Haya, seneta wetu mtarajiwa ndio huyu, umwana wenyu kutore bonyore. Haya, Vihiga mjambo. Ndore mirembe cha Ruto, mirembe cha Ruto, mirembe cha Ruto. Watu wa Vihiga, nataka mnisikize kwa dakika moja tu. Sisi tumefanywa mkeka ya kupanguzia viatu, tumefanywa ngazi ya kupandilia watu wakichukua vitu vizuri. Na mimi naomba tarehe 9 mwezi wa 8 hiyo mkeka tuvurute kutoka chini, hiyo ngazi tuivunje. Wangapi wanakubali tutavunje hiyo ngazi? Tutavunje hiyo ngazi. Asanteni, Mungu awabariki. Mimi nataka kurenyu ya senator ni watumikie kwa county ya senate. Mungu awabariki sana. Vihiga oye! Awabariki. Awana Vihiga mirembe. Mirembe, mirembe. Wapi salamu ya Ruto? Salamu wa Ruto. Salamu ya Mudavadi. Sabati. Kwa majina ni mheshimiwa Elizabeth ya Reya. Vihiga. South Maragoli Ward, mbarikiwe. Arambe, mheshimiwa Kalisa Sayodi, Mudu Ward, MC, MCA. Arambe, minaitwa Zia Vincent, MCA wa Ward Danga, ANC. Wa mama oe, jina ni Florence Kegode na wakilisha Busali Ward. Asala oe! Mimi naitwa Stanley Hamasi kutoka Banja Tirikeland. Mama mboga hoye! Boda boda hoye! Mimi naitwa Evan Samulavu, MCA 001 Shiru. Asanteni. Bana watu mrembe! Bana watu mrembe! Naitwa Caroline Muhonja kutoka Banja Ward. Arambe! Kenya Kwanza, eh? Mimi naitwa Stephen Mugarizi, MCA cha Wakali. Ruto juu. Amjambo! Salamu za Ruto! MCA Eric Odeyubam, Gisambai Ward, ANC. Wamama oye! Wamama oye! Mimi ni MCA kutoka Luanda Township, uko Atingo anatoka, na ningependa wale wote ambao wanataka Samoei Ruto wabebe mkono juu. Wabebe mkono juu. Ni hapa tumbarikiwe. Tangazo, tangazo, tangazo. Vijana wa boda boda ambao mko kwa kona huko kwa mlango huko, tafadhali ingieni. Arambe! Ruto ye! Owe mirabi wodi donado yoko puru. Arambe! Mimi ni Henry Asawe Sabatia. Wanaviga oye! Wanaviga oye! Kwa majina ni Tadayo Obanda kutoka Luanda Township. Karibu sana. Vihiga oye! Vihiga oye! Majina yangu ni Noah Demesi Miruki.
UDA candidate Mgoma Ward. Arambe! Arambe! Ango ya shem kutoka Luanda South. UDA. Wananchi mjambo! Wananchi mjambo! Jackson Sakwa, Mood Ward on UTA candidate, eh? Haya, harambe! Harambe! Mimi naitwa Mheshimiwa David Yogoba, nasimamia Sabatia West kwa chama cha UDA. UDA! UDA! Ruto wapi? Juu! Mimi naitwa Ronald Litu, Lugaga wa Mluma, UDA candidate. Mbarikiwe nyote! Aya, salamu za Ruto, salamu za Ruto, salamu za Ruto! Mimi kwa majina ni Mheshimiwa Opole Moses kutoka Luanda chini ya ANC. Tunasema serikali ni ya Ruto, King of Hustlers. Asante sana. Harambe! Wapi salamu za Ruto? Salamu za Madividi! Salamu za Dagala! Salamu za Goi! Sasa Vihiga tutapigia Hasala na Five Peace tunapigia ANC. Mbarikiwe. Kaisha Vena, nominated MCA. Haya harambe. Majina ninaitwa Adam Sokeno Chanzu.